nani dola. Eh, kwenye nani ya kwenda? Kila kitu dola, andola. Kitaka soda, utasikia dola. Chanela. Joe, kuna vipi. Na mjanja wangu mjanja wenu Calvin's Hall in the Hizi Barbers the Babylon. Sasa hivi nipo maeneo ya Airport International ya Bujumbura ambapo nimepata bari, nimepata flash kwamba Simba wa Bujumbura, Simba Buja Flavor ambaye ni Lizzo Manizo for Shizzo msizajio kwamba anaelekea nje ya nchi. Sijui ni nchi gani na hapa niko naye kama kawaida unaona alivonga. Nataka tupige naye story mitatu ni ku update. Mambo vipi bro? Safi na mshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa fresh. Poa kabisa. Naona mzee umeng'aa umetupilia bendera ya nchi inakwaje? Kama kawaida naenda kutetea nchi kwa mara nyingine tena. Umezisikia hizo nimeamua kuja ghafla. Inakwaje unaingia wapi? Ah na mimi mpe naingia Mungu mwenyewe anapajua. Kama sio siri. Siwezi kuambia mtu. Yaani mtaona surprise naenda kufanya. Kitu gani unaenda kufanya huko? Kitu gani? Naenda kutetea nchi. Kupigana kondia kama gisi tateteaga nchi mimi muimba mziki. Okay. Soja kama kawaida. Ingia vitani. Yep. Eba kuna tetezi ambazo nimezisikia mtandaoni na sema kwamba unaingia Tanzania ni kweli? Mimi sijui. Nimeshawaambia surprise. Wanaona wao wenyewe kama naenda Tanzania, kama naenda state, kama naenda Australia, kama naenda Congo, popote pale lakini naenda kutetea nchi yangu. Eba nimezisikia za chini chini kwamba ni mambo ya entertainment company ambayo inasafisha mambo. Is it true? Yeah. Entertainment mechagua Lolilo na Shani Queen na nakwenda kutetea nchi yangu yenyewe ndio umefanya kila kitu yani mambo yote naambia salute Gweza na niko pamoja na mwe na vile vile kuna watu wamejitolea kwa kunisaidia Mama la Kota Beach na Papa la Kota Beach au bila kumsahau maja wa pale nyaga kumateka bar. Unasikia wale wote wamesaidia Lolilo teams. Unasikia watu wa Lolilo yani vyote hivyo wanasaidia ni Lolilo. Na niko tayari najua mambo yatakuwa sawa tu. Ni kazi gani unaenda kuifanya kama sio siri brother? Romeo and Juliet na zinginezo. Video audio. Vyote video na audio. Unategemea kufanya na producer gani? Unategemea kufanya director? Naona wenyewe nimeshawaambia surprise. Ni kazi moja unaenda kufanya au kuna nyingi sana? Miongoni mwa hizo kazi kuna collaboration yoyote? Zinaweza kuwa zipo. Msanii gani unamtegemea? Mimi sijasema msanii. Mimi nimewaambia mimi naenda kufanya kazi. Okay. Kitu naweza kuambia miaka minane Lolilo sijatoka Burundi. Lakini Gweza Group Company imenitoa na kuniamini na kunilipia kila kitu na kwenda kufanya kazi. Hicho okay. Kitu naenda kufanya huko. Mkae mkao akula. Bana Lolilo wote tunakufahamu kuwa superstar mkubwa hapa Burundi miongoni mwa star wakubwa walianzisha video. Ni wewe tukisema star walianzisha video, tukisema master wa Burundi Lolilo yuko among them. So Lolilo wewe unaondoka katika kipindi hiki Burundi tupo katika msiba ambapo tuliweza kumpoteza Papi Fati. Huoni kama inaweza kuleta nani mambo fulani kwenye mitandao? Mimi grupu yangu yani naweza kusema safari yangu imekuwa imeshapangwa. Okay. Depuis. Sasa kama amekufa Mungu amweke mahali pema. Amen. Kwa sababu tumepoteza kweli mtu mkubwa katika nchi. Sanaa yake imekuwa nzuri, amekuwa anacheza football. Mimi mwenyewe nilikuwa napenda sana. Okay. Lakini kitu naweza kuzungumzia sana. Kazi naenda kufanya yani naenda kufanya na roho moja na nguvu na kujituma. Na kama mimi Simba kweli basi na nguruma kwa mara nyingine. Okay, tunakuona hapa umesindikizwa na Shani Queen, umesindikiza na mkeo na mwanao. Wote mko safari moja au? Wanashindikiza na Lolilo teams, unaona Simba teams tuko wengi tu sana. Lakini mnaona wenyewe vitu vimeenda ni vitu vikubwa sana. Na gharama imetoka hapa ni kubwa sana. Yaani ni kujitolea, wamejitolea ni moyo wa Simba pamoja na Gweza Group Company. Sana sana Gweza Group Company kwenye roho yani, sintokufana sahau hicho kitu. Eba Lolilo sikuchukulii time naona labda utachelewa, neno moja kwa mashabiki wa Bujua Flavor ambao wanakutazama kwa muda huu. Naambia kwanza nawapenda sana mafanzi wangu mko juu zaidi. Na nawaamini kama gisi mnavyoniamini. Alafu kitu kingine nawaambia kaeni mkao wa kula na kuja mimi Simba.
success.